mazungumzo naye, nimekuja kistaarabu. Sitaki kelele na yeye, sitaki ugomvi naye. Yuko wapi huyu bwana mkubwa? Kwani mmeongo kufanya nini? Hajanifanya kitu chochote isipokuwa nataka kuzungumza naye kistaarabu. Nimekuja hapa kiungwana, sijaja kishari, nataka tuzungumze kifamilia. Hivyo unavyoniuliza uliza unajikuta na wewe unaingia katika matatizo. Yuko wapi bwana Chepo? Asa ulija kishari uko ulipotoka kwa tumeanzia mikelele yako kule na kusikia tu. Asa hivyo ulivyokuja sino umekuja kishari hivyo? Yaani hapa ndo nimekuja kistaarabu. Ningesema nije kiwa kiwaki hapa pange waka. Eh bwana, mwite mumeo bwana Chepo, kama hayupo niambie hayupo. Tuzungumze. Vizuri. Vipi baba? Mbona makelele tangu huko kama king'ola cha kijiji nasikia tu kama laika wa nyuki unapiga kelele nyumbani kwangu? Hapo na tatizo bwana ndugu yangu nilivyokuja, nimekuja hapa sijaje kishari mimi. Wewe umekuja kistaarabu na makelele yao kabisa huko high pitch unazungumza mpaka mishipa inakutoka. Piki kiki nini tatizo baba? Bwana ningekuja kwa shari usingepata hata bahati ya kuniuliza na kile kitendo ukisema vipi nishakurukia shingoni, nishakutoa mshipa wa hapa, nishakupiga ngumi 21. Tulia. Tulia hivyo hivyo. Nakwambia wewe tulia. Sasa kwanza wewe una mamlaka gani ya kuzungumza na mke wangu kwa sauti hiyo? Wakati unajua kabisa huyu ni mke wa mtu. Wewe nani unazungumza? Mimi ni mwenye shamba. Wewe mwenye shamba? Ndio ni kile choniletea. Sasa hapa mimi mwenye nyumba. Sasa nyumba yako, shamba langu, mbuzi wenu. Vipi hapo? Nini tatizo? Eh bwana, kuna matatizo yametokea makubwa. Ehe. Mpaka nastaajabu bwana Kirangaso mdogo wako ana mbuzi wake. Eh bwana, huyo mbuzi nimekwenda katika shamba langu pale amekula heka tatu. Na kwenye shamba langu mimi mule nimepanda mahindi, nimepanda karanga, nimepanda mananasi, matikiti maji. Kilicho nistaajabisha yule mbuzi amekula mpaka mnazi kubwa kuliko. Yaani mbuzi ale shamba la heka tatu. Huyo mbuzi sheta kidunundu, mbuzi wa design gani? Mbuzi from Congo? Nimeshangaa hivyo hivyo. Tena nikashangaa hivyo, na ndio maana nasema kila siku ndugu yangu, ukishangaa ya Tanzania hujayaona ya Uganda yanayohusiana na masuala ya uganga. Hapa pamekuja mpaka ngamia. Kuna watu wamefuga mifugo yao, ng'ombe, farasi. Alikuja ngamia siku kwa hadi tukawa tunampanda juu, tunapiga picha, tunakaa hivi. Lakini hakuja kutokea matatizo leo yaleta mbuzi wa Kirangaso. Mbuzi anakula mnazi. Mbuzi amekula mnazi? Nimeshangaa sana ndugu yangu. Mbuzi kala mananasi. Mbuzi kala mahindi. Sasa ndugu yangu, nimekuja kuzungumza na wewe kistaarabu. Wala sitaki ugomvi, sitaki shari, nataka tuelewane. Wewe baba, wewe umekuja kishari. Sikuja kishari. Nakwambia kabisa, inaonekana kama ungekuwa mstaarabu ungekaa chini tuzungumze vizuri, lakini sasa umeanza kuweka vitu vingi, mbuzi kala mnazi, mbuzi kadondoka mdizi, mbuzi kafanya nini? Kweli wa kuzungumza? Wewe unatakaje? Nataka milioni moja. Ah, wewe. Milioni moja? Ah? Milioni moja kulipe nani? Wewe una mawazo ya kimaskini. Huyo mbuzi wa kula heka tatu eti ulipo milioni moja. Kwanza wewe mvivu, sio mlimaji. Sio mwana shamba, sio nini. Kila siku kwa vibanda vya kawa, maneno maneno, pilinji, una lolote. Hapa baba ulipo. Eh bwana, unafikiri heka tatu zina thamani ya bei gani? Nakwambia nenda popote silipi. Eh bwana, nimekuja kistaarabu, unaniambia niende kokote, mbuzi wangu kala mama zangu na shamba langu. Kistaarabu sauti ya tatu kama mwimba kwaya huko hivi. Alafu unataka kuniambia wewe umekuja kistaarabu, sikulipi mzee. Bwana niende kokote. Popote unapotaka. Mimi naenda mahakamani. Na mahakamani sio ya kijiji kwa sababu watu watasema tunajuana. Nenda ya mjini. Na hiyo hiyo naona hata kina wema sepetu ya kwenye video. Mahakama ya Kisutu, mahakama kuu. Na waandishi wa habari waite hapo hapo tupige bato tu bato. Baridi. Eh bwana, baridi. Eh fresh. Tutakutana mahakamani. Tena mahakama ya juu kabisa. Wallahi lita kukuta jamu. Nakwambiaje fresh? Baridi. Fresh. Baridi. Mimi mwenyewe napenda mambo hayo. Mahakamani ninapopenda kukaa pale tuzungumze hivi na hivi, utoki wewe. Pumbavu. Nenda ndani. Baki hapo. Ungenikuta nimekula wewe ungefurahi. Lazimisha maswala ya mahakamani. Sasa si mambo ya kuzungumza kwenye baraza. Mimi ninachokitaka ni hiyo pesa milioni moja. Wewe unaongea kitu gani? Wewe stani umeshanifikisha tele kwenye vyombo vya sheria. Tulia kimya, tufikishe kwa mjumbe. Baada ya mjumbe swala liende mahakamani. Kwa nini unilazimisha kwenda mahakamani? Unalazimisha kwenda mahakamani wakati nataka nilipwe sasa hivi? Mbuzi wangu kala mahakamani mimi. Sasa ndio sasa kama unataka kudai unadai sasa tukio ulipo kihalali. Wewe usitaki kukua. Wewe usiniambie mbuzi kala mahakamani. Kwani mimi ndio nilokula? Basi nenda kamdai mbuzi. Nikamdai mbuzi wewe ndio unamfuga mbuzi? Wewe ndo unafuga mbuzi alafu unaambia na unaongea jeuri na unataka bei. Eh bwana, mimi sasa hivi nafanya vurugu. Sasa hivi hapa. Ah, bwana mkojani, hem tulia. Ah, muache, nipige uone. Tena unanipiga mbele ya balozi? Ah, hiyo kesi nyingine mpya. Nitaanza kutumia nguvu ya serikali sasa. Sawa, nitatumia nguvu zangu za serikali. Hapa mmekuja kwa mjumbe mnapiga piga kelele. Niwafunge? Hmm? Mnataka niwafunge? Mmekuja kwenye vyombo vya sheria, mnatakiwa muwe pole. Sawa sawa. Haya wewe bwana. Mmekuja hapa mna malalamiko yenu, mnatakiwa muongee. Hemzungumza, una shida gani? Bwana mimi ndo nimekuja kushtaki.
kitu kilichotokea ni kitu cha ajabu toka dunia hii haijaumbwa. Sijawahi kuona mbuzi wa balaa namna hiyo. Mbuzi ameingia shambani kwangu, nina shamba lina eka tatu. Mbuzi ameingia katika shamba langu. Mbuzi huyu, mbuzi mmoja kala mananasi. Mbuzi kaja kala karanga. Mbuzi huyo kaja kala mpaka mnazi. Mnazi kautafuna. Mbuzi gani wa balaa namna hiyo? Eh bwana, ninachokitaka nilipwe milioni moja taslim. Bila hivyo yatakuwa mabalaa mazito, makubwa, litamkuta jambo. Eh bwana, haya nayozungumza mzako ni ya kweli? Ah, sasa hapo hapo bwana mjumbe, mimi nataka niongee kitu kimoja. Kwanza uone kama huyu ni muongo. Kuna mbuzi gani ambaye anaweza akala eka tatu na akamaliza na minazi yote juu kwa juu? Au tuseme labda huyo mbuzi wa mchawi kalaba aliyokunywa maji kijiji kizima. Sijui. Kingine mimi ninachotaka kukueleza, unajua zile chokochoko za mfugaji na mkulima mpaka watu wanaanza kupigana, kupasuana na nini, yanaanzaga kama hivi taratibu taratibu, lakini kumbe kuna sheria ipo imewekwa, watu wanapewa twende tukashtaki, kila mtu ajue haki yake ya msingi, si ndio? Sasa huyu akitaka kuleta hizi confession anazozileta tutakuja kuumizana. Yeye tayari huyu ni mkulima, mimi ni mfugaji. Kwa naweza nikachukua jembe langu mimi nikampiga nalo la bungu bungu la uti wa mgongo, spilingi zikatoka, mwisho wa siku akawa anaenda toilet bila break. Nyinyi mnaonekana ni wakorofi sana. Hasa wewe ni mkorofi sana wewe. Yaani katika hilo bora nionekane mkorofi kudai haki yangu. Kuna watu wanakufa wanadai haki zao. Wewe unadai haki yangu unasema naonekana mkorofi. Bora nionekane mkorofi. Lakini ninachokitaka katika ardhi hii, nataka milioni moja. Kama hataki milioni moja, tunaenda mahakamani. Wallahi akifika mahakamani atanilipa milioni 5. Ninachokitaka milioni moja. Hana milioni 5. Mahakamani ndo kuzuri. Nyinyi mnafanya maamuzi kwa jazba. Kwanza nyinyi ni marafiki wa muda mrefu sana. Hamtakiwi kufikia huko mlipofikia. Sawa? Sasa mimi ninachokiona nikiwa kama balozi. Kesho mrudi hapa. Leo nendeni mkalale, kesho mrudi hapa. Ili tuamue ya mambo tukiwa tumetulia, kila mmoja akili yake imetulia. Sawa? Hapana, mimi naona hilo kama limeniingia kilini. Tunaondoka. Lakini kesho tukikanyaga ubao huu, ninachokitaka ni milioni moja. Bila hivyo sitakuelewa ndugu yangu. Yatakuwa madhara makubwa. Mjumbe, unaona anafonibinyabinya hapa? Hivi vitu wewe unaandika. Tunaweza tukapata kesi nyingine hapa kwa sababu mimi pia ni binadamu, huu ni mwili anavyobinyabinya. Kwa hapa tukienda kusema tupime zile fingerprint, kuna kitu tayari kishaleta inflection. Mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa. Umeelewa? Endelea kubinya. Sio kubinya. Sio kubinya. Utaona vitu. Wewe si unipige kidogo. Wewe rudisha viatu hivi. Viatu vyako hivi. Ulifaa unaongea sana sheria ujui. Balozi, fanya ile swala lifike mahakamani. Kama tendapo mimi nitashinda, tutaangalia tunafanyaje. Sawa bwana. Basi sawa. Nitakufuata hata kidogo dogo. Kilangaso unanitafutia balaa. Umeleta mbuzi, mbuzi amekwenda kula shamba la watu na mbegu juu. Kesi ipo kwa mahakamani pale mahakamani. Tumetoka kwa mwenyekiti, imepelekwa mahakamani na bwana Mkojani amesimama kidedea kabisa, anataka kulipwa milioni moja. Milioni moja mimi naitoa wapi? Kwanza wewe una matatizo gani? Kaka mimi sina matatizo, kama matatizo angekuwa mimi ningekueleza, mimi mdogo wako. Na matatizo yanapotokea lazima nikueleze, wewe ndio kiongozi wangu. Wewe usiona ongea na mandevu yako kama mbuzi uliyomleta hapa. Eh? Yule mbuzi wa nani? Yule mbuzi wa birthday. Sasa jamani, mbuzi wa birthday, wewe unamchukua unakuja kumfuga. Wewe tangu lini ukawa mfugaji? Kwa nini usimchukue yule mbuzi ukampelekea birthday mwenyewe? Unaona sasa? Matatizo yanatokea, birthday katulia, ka relax tu miguu juu. Eh? Sasa hiyo milioni moja ambayo tunatakiwa tulipe, hata liba nani? Kaka, siku yangu ya kuzaliwa mimi ndio birthday. Ndio birthday tu hiyo. Hiyo. Sasa birthday tu jamani, siku nakuaga na keki na soda, watu wanavaa vikofia namna hii, pale happy birthday tu hiyo. Mbuzi wapi na wapi baba? Sasa kaka, mimi nikaona ninunue mbuzi kwa ajili ya birthday kwa sababu watu wengi wananunua keki, wanafanya sherehe zao. Nikaona nibadilishe mazingira, hata sisi hapa kijijini tuonekane watu tofauti. Ndio maana nikanunua mbuzi ili tutengeneze ndafu kwa ajili ya sherehe yangu mimi ya kuzaliwa. Hata yeye kaka yangu furahi, shemeji naye aburudike, afurahi aone kweli kijana wetu naye anajituma, anabadilika. Sasa mimi nakwambiaje, kama kaka yako mkubwa, yule mbuzi simtaki hapa. Hivi ninavyokuambia, kesi tayari inaenda kusoma mahakamani na inaenda kupambana mimi pamoja na bwana Mkojani. Kwao nasemaje? Ukiulizwa na mtu yoyote, sema kwamba haukuwa na mbuzi. Na hujawahi kumiliki mbuzi. Mimi naenda kusimama naye pale. Nasema kabisa kwamba mimi sina mbuzi wala mdogo wangu hana mbuzi. Si unanijua kana kupenda kesi? Mimi nakujua, si ndo mbabe hapa mjanja, hamna naye kusumbua kijijini hapa. Wakati mwingine sina hela, naenda mahakamani pale, naenda kuulizia, bwana una kesi gani? Umebaka, umefanyaje? Nasimama mimi.
nanunua kesi. Sasa hii kesi nataka nimuonyeshe yule bwana. Fanya mpango ya mbuzi aondoke. Basi ndo nani hapa mjini. Eh, fanya mpango mbuzi aondoke. Wasema. Sema. Bwana chelewesha bwanangu. Bana na senye sikuzi ya kusubiria. No. Ile pesa sioni. Unasemaje? Pale nilipoiweka haipo mwangu. Eh. Mke wangu. Tusitaniane kwenye pesa. Yaani bora unichezee kwa lolote. Ila kwenye pesa sitaki utani. Sitaki masiala na pesa. Laki nzima unasema uioni ndani? Mwangu. Usinitema masiala. Nitakubadilikia sasa hivi usinitema masiala. Nataka hela yangu. Mwangu. Haina haja upige kilele mpaka majirani wakajua uko nje. Ah, napiga kelele bwana, nataka hela yangu bwana. Maana nyinyi mkichekewa nyinyi mdaika ya mwisho ndo mnatufilisi sisi hapa. Mwangu, tunaishi watatu. Kwa nini tusimuite Taus na tukamshirikisha? Inawezekana yakawa amechukua. Huyo Usi na tunalala naye ndani. Ndani sinalala na wewe. Pesa sumeika ndani. Wewe. Wewe usinitea habari za Usna. Mimi pesa najua nimekukabidhi wewe, nipe pesa yangu. Nipe pesa yangu. Sina maana hiyo. Una maana gani? Siku mbili zitatu namuona Usna amebadilika huko ndani mwangu. Anavaa madela mapya. Usna afanye kazi. Eh? Nikipika ugali hali anaenda kununua chips, pesa amepata wapi? Inawezekana hiyo pesa yeye ndo amechukua. Ah, mwite, hebu mwite tumuulize. Mwite basi. Wifi. Usna. Be. Usna. Be. Ipe pesa yangu. Hela gani kaka? Hela gani unauliza tena? Nyie mbona mnaenda kumchanganya nyinyi eh? Nakuona unavaa nguo nzuri, umenoa mpya, unanunua vipodozi, nikipika chakula hauli, pesa umetoa wapi? Lakini wifi. Ah, lete pesa bwana. Lakini nini bwana? Mimi kaka sijachukua hela. Mimi kaka nikiwa nataka hela, sina kuomba yeye, unamwomba wifi. Usna siku ya pili naona unabadilisha madera. Leo umevaa dera hili, kesho dera hili. Alafu nasikia hata nyumbani wewe hapa uli. Wifi yako akipika chakula hapa akikuwekea wewe ukili, unaenda kula viazi barabarani. Wewe hela viazi umeipata wapi? Au kuna mtu labda uko naye anakupa hela? Hebu nipeni hela yangu bwana, msinichanganye bwana mimi. Ah? Nipeni hela yangu. Mume wangu. Mimi ngoja nikaangalie tena, inawezekana nimeangalia vibaya. Nendeni wote mkaangalie, mimi nataka hela yangu bwana. Kaka. Itakuwa hivi kachukua hiyo hela. Si unakumbuka nilivyokuambia kuhusu wifi na yule kilangaso? Mimi nimewasikia anaongea masuala ya mbuzi. Na afu yule kilangaso yule ana shughuli yule. Ila sinisha kwambia unafiki stipendi. Uo ndo unafiki. Yani ukisikia unafiki ndo uo au pashikuna. Nilikwambia sitaki uniambie kitu chochote mpaka uwe na uhakika nacho. Kwa hiyo unielewa tu. Kaka mimi nimewasikia kabisa. Tena ana sherehe yule. Atakuwa kampa hela kaenda kununua mbuzi. Wewe. Usitake kumponza mke wangu au kuharibu ndoa zetu. Usitake kuharibu ndoa yangu. Umeelewa? Kaka, itakuwa kweli, wewe si mchungu. Nenda katafuta hiyo hela bwana. Afu mbona mnanichanganya nyinyi? Na nasema hiyo hela kama haijaonekana mundani, tutajua mimi nani. Eh bwana Kilangaso? Eh, vipi? Wewe Kilangaso unaongea na wao? Aha, mafikia wapi? Kufikia wapi kuhusu nini? Kuhusu nini hujui? Nataka majibu na kakako huko mlipokwenda kwa mwenyekiti, mmepata majibu gani kuhusiana na kesi yangu? Eh bana, tuheshimiane. Mimi nakuheshimu sana unajua eh? Nakuheshimu sana wewe mzee. Mambo yako ya kuzoea watu unaona nataka utuzoee. Sasa nakwambiaje? Naomba tusizoeane, nitakuja kukuharibu. Mimi nataka kuwazoea kuja kwa dai hela yangu, nataka kuwazoea ng'ombe hawa. Gani unataka wewe? Hela gani hujui? Mbuzi gani? Mbuzi gani? Mbuzi anakula heka tatu. Malun, khayun, khabur, bure, nataka pesa yangu, la sivyo litawakuta jambo. Acha ujinga, yani wewe mtu mzima unakuwa kama mtoto unavaa misuli, ni kofia kibao mpaka unaficha macho. Wewe umeshawahi kuona lini mbuzi mmoja kala heka tatu alafu unataka ulipe milioni moja? Kilangaso unanitukana? Bwana sije kutukana na mtu yoyote. Unanitukana mimi?
Mimi ndo mkojani, unamtukana? Bana sikiliza, usitafute utajiri kupitia sisi, nakwambiaje? Tusizoeana na siku kija kuja kwenye anga zangu wewe, mimi nakwambia nitakumaliza. Basi mimi hiyo milioni moja sitaki, tutakutana mahakamani. Nasemaje? Tutakutana mahakamani na litawakuta jambo. Sio muombe wewe. Sio mahakamani, tuende na sehemu yoyote. Au sio? Wakati chochote, nakwambia. Maloon, au sio? Au sio? Niende kwa kote na kwenda. Litawakuta jambo. Tutakutana yani mahakamani. Ushafeli nakwambia. Muombe wewe. Mnanionea? Baridi, baridi. Nasemaje? Litawakuta jambo. Mshachemka. Baridi, baridi. Mindo mkojani. Tulieni, litawakuta jambo. Unaona? Unaona? Nimefika muda hapa lakini muda unazidi kwenda. Yule bwana simuoni. Na nimekutana na mdogo wake, kani jibu jeuli. Na mdogo wake ndo sosi huyo mbuzi. Na unaona wale bata pale wanavyopigana. Nikijumlisha kina jimu. Nikiangalia saa, nikiangalia wale bata wanavyopigana pale, napata jibu kabisa ama bwana wamedhamiria shari. Hii ni shari, wanataka shari tufikie hatua tupigane kama bata. Unaona wale bata? Wale bata ugomvi wao mkuu pale, kuna mmoja kaiba penseli ya mwenzie. Sasa maswala hayo siyataki. Umenielewa bwana? Sasa mimi nakuelewa. Ila ninachokiona hapa, hem tujaribu kuvuta subira kwa sababu yule binadamu huwezi kufahamu huko amekutana na nini. Kwa maneno niliyoyasikia, hata tuvute bangi, wale hawawezi kuja kwa sababu wamedhamiria kunifanya mimi mpumbavu. Kwa hiyo bwana balozi, mimi mkubwa, mimi nishaona mbali, ninachokitaka nafikisha ujumbe uwafikishie. Nasema hivi. Mimi milioni moja siitaki, mahakamani siendi, lakini litawakuta jambo. Ndo watajua kuwa mimi mkojani navuka maji. Lazima nivuke maji. Kutoka hapa kwenda Unguja ukifika Dar es Salaam ni masaa mawili na nusu. Naenda na kurudi. Go and return. Litawakuta jambo. Nakwambia kabisa bwana Barozi. Na usiseme sijawaambia. Sio nachukulia poa. Fresh. Wataleta majibu. Sasa bwana mkojani, hebu msikilize kwanza. Mimi ninachokiona hapa ni heri nikuandikie barua uende mbele. Hapana! Hapana! Ninachokitaka nimewasamehe. Hapana. Mimi nasemaje? Navuka maji. Litawasamehe. Nasema litawakuta jambo. Wao wanajifanya wao wajanja. Wanajifanya wao watoto wa mjini. Litawakuta jambo. Watajua kuwa mimi niko jambo. Kuona manikei na shukuru ndugu yangu. Hivi hao kina Kilangasi wanantaka nini mimi ndugu yangu? Hivi ninavyokuambia mbuzi wao ameingia shambani kwangu. Yule mbuzi alivyoingia shambani kwangu amekula vitu vyangu vyote. Shamba langu lilikuwa lina heka tatu. Kuna mazao mle, kulikuwa kuna karanga, kulikuwa kuna matikiti maji, kuna mahindi, kuna mananasi. Mbuzi amekula mananasi yote. Kilichokuja kustaajabisha, sijui ndo huyo mbuzi kiswaswadu wa wahi. Mbuzi amekula mpaka mnazi. Mnazi ameutafuna, nimekuta mnazi umeanguka, umeliwa na mbuzi. Sasa ninachokisema, hawa mabwana litawakuta jambo. Kwa sababu naenda kuzungumza naye, nikamwambia basi haya ndugu yangu, mbuzi hana akili, lakini nyinyi mna akili, nisaidie milioni moja. Milioni moja tu niweze kukusuru kusuru kijishamba changu, nifidie fidie, ananikatalia. Milioni moja amekataa kukupa. Unajua Kiangasa anajifanya mjanja sana. Yaani mbuzi anakula heka tatu, mtu anataka fidia milioni moja, kweli milioni moja unakataa? Kwanza umefanya bei rahisi. Kama mimi ningewapiga hata milioni 5, milioni 4. Sikuyataka yote, nikasema niweke ujirani mwema. Ujirani mwema ndio unaniponza. Sikiliza ndugu yangu mkojani. Mimi wewe mkojani nakukubali. Yaani ninapokukubali wewe mkojani, ndio maana kijijini watu wanakuogopa. Mpe kitu. Unamfundisha samaki kuogelea? Mimi nimekwambia wewe kama watu wake wa karibu, ndugu yenu, rafiki yenu, jamaa yenu, litamkuta jambo. Bwana, mimi nitakupa taarifa ndugu yangu. Mkojani? Fanya unavyojua. Kilangaso yule anafanya mjanja sana. Wewe haribu. Au sio? Maana ukisikia lolote baya ni mimi. Nasikiliza. Yule kama vipi, mpige juju. Tulia. Mloge. Unamfundisha samaki.